lazima vijana, hata senator wetu hapa na mabunge wachukue vijana wengine hapa waseme chukua hii. Kikuya kichukua, kiyarua na chukua. Mrusha nafaya nini? Anachukua. That's a national government. It's for all of us, not for a particular person. Kijana wetu, awa kijana wawili, huyu na kijana wetu wale ambao wamesimama hapa. Tuliongea nao, tukasema wacha wasimame kwa chama changu cha PPK, mimi kama party leader. I'm not subject to them to any nomination. Nitawapatia certificate direct. Na chama changu cha PPK kiko NASA. Tuko ndani tena zaidi zaidi. Hakuna mtu ambaye anaweza kutoa sisi. Jambo tu ambalo mimi ningewaomba vijana, ile mmeshaongea hapa, wacha tusaidiane, tusaidiane wakati wa nomination, jitokezeni tumuunge ndugu yangu Ranguma. Jitokezeni. Na Ranguma, wewe kwa siasa unajua, wewe ni mara yako ya kwanza kwa siasa, mimi nimekuwa huko ndani. Siasa iko na ukora. Ingine, utaketi na mnaji unakuta kitu kinaenda. Sasa kile kitu utaangalia unalala na jicho moja na lingine naangalia. Sasa ile nomination, ukione naenda na mna hivi, hapana keti tafuta karanga, haraka haraka. Napatia yeye certificate. Wacha wananchi waende kukataa yeye. Sio nini watu. No.